Jamani mwenzenu mnipe pole mimi. Kilichonikuta jana. Mbona makubwa? Makubwa kweli kweli. Jamani mnipe pole. Pole ya nini? Tatizo lako na wewe umezidi. Umpe pole kwanza ili aweze kutuambia. Pole ya nini? Huyu kazidi. Tuambie shoga. Jana nilienda kwa Mkapa. Kipindi natoka sasa. Getini hapo. Nakutana na baba huyo. Huyo baba ikawaje? Baba mzuri jamani. Baba kapandra. Baba anaonekana na kila kitu. Tukachukuana kwenda kufutana machozi. Kufutana machozi kisa? Tukatoka hapa mpaka tulipoenda. Bana hata kama mambo hata sijawahi kuyafanya mpaka kufikia hivi leo sijawahi kuyafanya hata siku moja. La size. Mkubwa. Togangu mmemwona udada? Ndio. Sasa huyo ndio siku zangu. Pamjua kwa kule juu. Wewe uko kwao juu. Siku zana huyu ana jambo limempata. Jambo? Analo jambo limempata. Siku zana kapima akakutana na HIV positive. Afadhali. Mbona afadhali na wewe? Alitembea na mpenzi wangu. Shoga yangu imekwisha. Sijaisha bado. Nenda upime. Aka. Nenda upime kama yeye kalipata yeye mume wako atanipata. Aka sio mume wangu mpenzi wangu. Wewe nenda kajicheki. Na size. Salama. Kwema. Wakati natokea mimi nimekutana na binti pale na kwa jinsi ninavyoona namzungumzia yule binti. Nini kinachofanya umzungumzie? Ana HIV positive. Ana HIV? Ndio. Ndio kinachofanya umzungumzie hapa barabarani watu wanapita? Ndio hicho. Hivi nyinyi mjuko mbaya HIV ni ugonjwa hivi sana? Atumzalilishi yule mtoto kazidi. Sio kwa ba mtu kuhangaika ndipo atapata ukimwi. Hapana. Ukimwi unapatikana. Kuna wengine wanazaliwa nao ukimwi. Sawa? Ukimwi kuna wengine wanafanyaje? Wanazaliwa nao. Sio kwamba kuhangaika ndipo wanapata ukimwi. Kwa hiyo acheni kuwazungumzia vibaya watu wenye ukimwi. Kwa sababu huo ugonjwa ni aibu sana. Alafu kizamko wewe hapo ndio una huo ugonjwa. Alafu yule anakuzungumzia hivyo ungejisikiaje? Tusitoleane mifano. Lazima mifano iwepo kwa sababu ni yani ni mifano hai kwa sababu ugonjwa upo. Sawa mama. Nadhani tumekuelewa. Haya tumekuelewa dada. Kama mmenielewa ni jambo zuri sana. Sawa. Mimi hilo tu ndio lolo nisimamisha. Dada. Sawa male. Nenda nayo huko. Sawa. Jaribu mama. Haya.